Nishikia hii kwanza. Na shule upe huyo. Ah, mimi nishika hii. Shika. Kama huwezi shika koti, utashika aje story. Hata shika. Sasa, Sikiza. Sema. Njuzi nilikuwa Tanzania. Wewe. Eh. Hao watu wanaishi maisha mazuri sana. Hiyo ni kweli. Acha niwaambie ukweli. Na sitaki kuwadanganya. Unajua Tanzania, kitu moja yenye nimegundua. Ukifika miaka 18 tu hivi. 18 years. 18 years. Serikali inakupatia iPhone. Hiyo ni kweli. Eh. iPhone. Lakini sasa hii iPhone unapewa kulingana na werevu wako. Mkimaliza shule ukiwa 18 years. 18 years. Unafanya mtihani. Max zenye unapata ndio zitanitamini utapata iPhone gani? No iPhone 1, iPhone 2 mpaka iPhone 14. Lakini sikakata bro. Hiyo ni sasa acha nikwambie kwanza. Ukifikisha 18, sinafaa upatiwe ID, sasa utapewa aje nini? Sasa hapo unashinda iko. Hiyo ni marking scheme. Sisi ukifuata 18, ukifika 18 unapewa kitambulisho. Kwani hujajitambua before? Ai, mimi nishaisha kujijua. Eh, hiyo si ukweli. Mbona umpatie kitambulisho? Sasa acha hiyo. Ukimaliza tu class 8 hivi Tanzania, umalize darasa la 8. Serikali inakupatia milioni 10. Aje sasa? Yaani finished product. Ufanya biashara. Hiyo ni kweli. Aje. Lakini hauwezi elewa. Hiyo ni usikia capital. Najua utadhani ni uongo. Jua huko kin. Hiyo ni kweli. Unanielewa? Lakini hebu pigia Mtanzania mmoja simu muulize. Uko na mmoja? Ana namba. Hauna. Maana connection. Hauna connection. Hiyo ni kweli. Unanielewa? Chukua kitabu andika hizi points na wewe. Hizi zitakusaidia ukienda huko. Hiyo ni kweli. Andika hapo. Sasa, wewe ukitoka Tanzania, ukikuja Kenya, unafika Mombasa. Mombasa hakuna gambio. Hiyo ni kweli. Yaani Mombasa, hata siku zinaisha pole pole. Yaani, saa hii, unaweza pata watu wa Mombasa bado wako 2021. Hiyo ni kweli. Sisi tukiingia 2023, watu wa Mombasa ndo wanakuja 2022. Hiyo ni kweli. Jua wananga haraka. Ana haraka. Acha nikuulize. Umesema Mombasa wako slow. Na tukienda kisayansi dunia inazungukanga same. Sasa itaenda aje pole pole. Itaenda ikizunguka. Itaenda aje iona. Sisi tulisoma kama dunia inazungukaga. Mbona huwa hatuanguki? Hiyo ni kweli. Mbona hatuanguki? Hiyo ni kweli. Hiyo ni gravity. Ati dunia inazunguka. Inazunguka wapi? Lakini sio ameandika hivyo kwa science. Hiyo ni circumference, hiyo mathematics. Hiyo akili yako na wazungu, si ndio? Hiyo ni wash wash. Andika hiyo point. Itakusaidia kwa relationship next. Hiyo ni kweli. Unaona hiyo story? Achana nayo. Tukuje sasa kwa uwanja. Yes, mmekuwa mkiwatching game. Game. Football. Hiyo ni kweli. Umewahi jiuliza kwa nini hao wachezaji wakiingia kwa uwanja wanakuanga na nguo zimekunjana kunjana? Sio ni mtu tu. Unapata t-shirt imekunjana kila mahali. Sio ni mtu tu anatoka kwa nyumba na nguo yake choice yake ame kama ameka. Hiyo ni fashion. Na umewahi jiuliza kwa nini wanaingia nguo zikiwa zimekunjana? Ndio wakiingia kwa uwanja lazima utapewa pass. Lazima utapewa pass na wachezaji. We. Akili mtu wangu. Akili. Hiyo ni tailoring. Kama huko kin ironing. Hautapata moral lesson. Hiyo ni kweli. Unaelewana? Lakini bro. Achana nayo. Andika hiyo point pia hiyo inaweza kusaidia wakati mmoja. Hiyo ni ukweli. Unaona? Sasa ukikuja Uganda. Hiyo inawapatia story diverse ya Afrika. Ningali hapa nyuma kidogo ama mimi niko Mombasa. Hata uko Mogadishu. Huko Mogadishu huwa unatundisha nyuma. Haizi kuwa Mombasa huyu. Sikia story yenye nakwambia saa hii. Tuko future. Unaturundisha past. Unaelewa? Hiyo ni tense, hiyo ni grammar. Unaona? Uganda unajua kwa nini wamekuwa na president mmoja hiyo miaka yote? Si ndio wanamuamini. Museveni. Si anaaminiwa. Sikia huyu. Hata mindada hizi kubaliana hiyo sentence. Hiyo ni politics. Unaona wakati Museveni alikuwa president? Alipatiwa simu. Akapatiwa simu moja hapo iko na technology. Akaambiwa iweke power saving mode. Ndio simalize moto. Akaiweka power saving mode.
Unanielewa? Hiyo ni kweli. Sasa Museveni haezi toka kwa power. Wewe akitaka kutoka kwa power inamsave. Tunaelewa? We. Sasa Bobby Wine akitaka kumshinda aibe hiyo simu. Hiyo ni kweli. Alafu akipigiwa kura Bobby Wine atashinda na staggering numbers. Ata hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Na ulevi. Lakini hauwezi elewa. Hiyo ni kweli. Juu ya andika hiyo itakusaidia ukienda Uganda. Hiyo ni kweli. Andika vizuri. Nataka sasa niwaambie kitu yenye nataka kuambia. Na hamwezi elewa. Hiyo ni kweli. Kana flow kwanza. Kana flow. Kana flow. Hey, kana flow. Haya. Unajua Jeff Koinange? Nani ajui Jeff Koinange? Huyu wa radio. Unamjua vizuri? Na unamjua vizuri? Ah, si ndio. Jeff Koinange huyo ni msanii huwa anateseka sana kwa hii industry. Hiyo ni kweli. Juu hakuna Mkenya anamuelewa. Hiyo ni kweli. Unaona ukiwatch show yake? Alafu inafika mahali unaanza kusikia akisema oh my. Yeye mnadhani anaita my god. Hiyo ni kweli. Ati ni short form ya oh my god. Ni uongo. Aje. Anakuanga akiitisha maji. Juu yeye ni Mkikuyu. Hiyo ni vernacular. Oh my. Lakini hauwezi elewa juu unadhani yeye ni usanii tu anafanya. Hiyo ni vernacular. Anakuanga ameongea sauti ikaisha. Sasa yeye anaitisha maji. Hiyo ni kweli. Tunaelewana? Kana flow. Kana flow. Nataka nikuache na point moja. Before nienda kwa harusi. Uko na harusi? Si tunaenda wote ama? Mkiwa na nani? Mm. Kwa hii maisha? Ukiwa Nairobi. Kama uko Nairobi na uko sharp. Hauwezi toboa maisha. We. Na wanda umetoboa masikio. Kumbafu. We. Sasa masikio yangu imefanya nini? Hiyo ni deep. Hiyo point ameidunga. Umesikia vinyo ameileta hivi yafinyilia hivi. Masikio yangu ameidunga buda. Hiyo ni ear piercing. Mambo ya urembo hivi.